Ebwana, nafamika kama Zahir Zain, na kwa mara nyingine karibu tena ndani ya Zahir Zain Media na Amority Media, people to the mass. Na hapa niko na msichana mrembo kabisa, amevalia ya kimanjano pale unavyoona, macho kweli, ay mazuri, unajua yuko natural, ajeka bana makopakopa, ajeka ile ina ma lipstick kama wale wasichana wetu pale wa TZ, mtoto mzuri huyu hapa. Na nenda kupiga story naye kuhusiana na mambo ya kimapenzi, kimahaba namna gani bana. Da, naomba tujitambulishe kidogo. Majina naitwa Hairat Baruk kutoka Likoni. Likoni ni kubwa. Mbona mwasema tu Likoni, Likoni? Likoni ni kubwa bwana. Be specific kidogo. Naishi Brazil kwa Msomali. Brazil kwa Msomali. Sawa sawa bwana. Nimekubali. Bwana, kuna swali tatanishi hapa hivi. Wewe ni Mijikenda, sio? Wewe ni tribe gani? Mimi ni Bantu. Bantu, Bantu ni kubwa sana. Wewe huwezi kwa wote Bantu mzima. Hata Waluya ni Bantu. Mimi ni Mkamba. Mkamba mwenyewe bana. Mkamba Muislamu huyo. Ndio. Eh bana, sasa wewe sasa wewe mwenyewe katika bahari ya Mijikenda, ungependa kuoleka katika bahari gani? Digo. Kwa nini wa Digo? Wa Digo mostly not all like, lakini percentage kubwa they are handsome. Alafu wako, let's say wako na mapenzi ya dhati. Wengine ni maplayer lakini si wote. Wana mapenzi ya dhati. And when you be married with by Digo, utakuwa caring. Utapata tu mapenzi ya dhati. Hiyo ndo naona kwangu. Yeah. Wa Digo sasa ndo wamechukua nafasi kubwa moyoni mwako kwamba mimi bwana Mdigo namweka bwana Roni. Yuko sawa kabisa, yuko understand wale. Ndio. So kwa hivyo nini, kwa hiyo boyfriend wako ni Mdigo? Ndio. Bado wa searching, bado uko single wa search? I'm not searching, I have. Mdigo yule. Mr. Kumta umutaja, ama utamutaja baadaye? At least pia kiwocha anafurahi kwamba kumbe napendwa bwana. Ni wangu, sasa tushare, nikimtaja si shida. Ina noma, basi utamtaja. Utamtaja pale baadaye, mwisho mwisho mwambie jambo fulani kizuri pale. Na apart from kukua ile handsome looks, angalia labda ni handsome at working. Nini kingine ambaye kilikuvutia katika Wadigo? Okay, katika Wadigo pia wako na ile wakitaka kufanya jambo, it the same as Duruma, but Duruma si sana. Wadigo wakitaka kitu chao, they fight for it. Fight for it. Wanakiendea. Ndio. Hata kama ni msichana mwana ule ni beautiful bana, na yuko pale, yuko stranded na jamaa fulani ambaye yuamchezea, yuamfuata bana, anasema bana mimi na wewe hadi mwisho, sio? Ndio. Sasa naomba basi umtaje huyo boyfriend wako. Yo boyfriend wako bwana, alafu mwambie jambo fulani. Yeah, not my boyfriend, he's my husband. Your husband. Do you have kids together? Yes. Mko na watu wangapi naye? 3 kids. Watatu. Alishapeleka mahari ama ni mchezo? Alipeleka, obviously kama amenioa na halali, mbona hajapeleka mahari? Kwa hiyo amefika nyumbani. Ndio. Basi mwambie jambo pale bwana, mwambie bwana, bwana even bwana kimahaba ile at least, hata akiangalia pale. Niko sure pale jioni ama kesho pia hivi labda kiingia pale kesho anaweza kaangalia umuonyesha kwamba bana wewe unasema mimi ninakucheza, lakini angalia mtandaoni pale nakusifia bana, Wadigo mwenyewe nilichagua mimi. Mwambie jambo fulani kizuri pale. Okay, to my husband Baruk, wherever you are, mimi nakupenda na roho moja. Niliamua kuwa na wewe not because uko na pesa ama nini, nilikupenda wewe and I believe that tutaenda mbali. Yes. Alafu unaweza kuambia nini wale wasichana wako pale nje wanatafuta ma boyfriend bana? Unaweza kuambia nini? Wasichana wako single jamani. Digo boys are handsome. Ndio mabwana nyembe naweza waahidi. Yes, hiyo ndio naweza kuambia, nothing much. Bana, mnaambia pale bana kama uko single bana, hakikisha kwamba unatafuta wa Digo boyfriends wako sawa bana. Wa Digo bana, nyinyi kama wewe ni boyfriend uko pale bana, ana like pale, comment bana kwa huyo mwanadada bana. Alafu kuna yule mwingine pia alipita pale akasema pia Wadigo bana, umesho pale una comment unawapatia pale kama kafla nzuri pale bana, ama ka like kama ka comment nzuri pale ya kimapenzi, unamesho kwamba Wadigo wako well represented bana. Na kama pia wakipinga bana kwamba and some men they are not from Digo, unaweza ka comment pale ukasema pana mimi, na kama ni msichana mapana mimi bana nimekataa hii Duruma Magriama Ribe, ni wengi sana bana. Otherwise, thank you guys for your time. If this is the first time you come across this channel, make sure you subscribe, you like, comment, and share. Adios.